Ongeza ingine. Wamama watatu. Wewe utakuwa wanne. Utakuwa wanne. Okay, siwalaani, msinielewe vibaya. I'm giving examples, yeah? Situko, tuko pamoja. We're on the same page, right? Yeah. So, bad company. Bad company. Ukakuja hapa kweli wewe ni mnyenyekevu. Hata principal deputy akikuita unasema tu yes sir. Kidogo. Wewe ndio huyu hata kutaki ni uwezi. Tai unafunga katai kadogo hivi kama ulimnyambuzi. Kwa sababu ya bad company. So if you want to succeed in life, if you want to succeed in life, now you are my sons and daughters. And I'm speaking to you so passionately. Because I know what you will go through if you don't do what I'm telling you. I know. I have been there. All these elders up there have been there. Now whether maybe mewazoea, so akiongea mnaona ni kawaida tu. Siana kuanga wa story. Let me tell you. You want